kukataa kuoga na hii mvua inanyesha hata uwezi oga. Omurwe, kuja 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 kuja. Mbona unapita kama umenyamaza? Leta kwanza mayai. Leta kwanza mayai. Omurwe. Baba. Si unaona sasa umekula hii? Unakula mayai gani baba? Mbona hazitoshani? Hazitoshani kwa sababu Omurwe umekula. Mbona unapenda usi muone kweli umekula Omurwe? Wewe mjinga tu kama hii mayai yenyewe. Omurwe mbona haitoshani? Omurwe mbona unanisumbua? Mbona hii mayai haitoshani? Haitoshani aje? Si unaona haitoshani? Omurwe mbona unakula kula mayai? Mbona umekula kando? Unakula aje mayai na ni mbichi? Omurwe, sitaki kutuma tena kwa duka yake. Hiki kitu yako inagaa ina akili. Omurwe, toka hapa, toka tu hapa.